Abarai au au ni gobe gerere serikali ya Kenya Kwanza sibirengerere gusa se bitambukiro egenderete kubika na kweneke bunango ke yereri goliri chindagira wetera soko ke yali goli iliyo buoyo okwana chinga kibaikira nasomo yegabugo sangereria a second sayegi adventista ya undiri imeye bunge ya kitutu cha chenoth abarai yabo bakora wanomo waziri which semyo moske Hezekiel Machogo amana barai bande ni gobate Bune serikali negende tukubi kimiro bili meikira nukwenekia unensi ya Kenya nkonyolira magenderero. Orbotu ula sinchira yubo ikira nukumuli kito Eric Maobe. Abarai au au bakura wano mwaziri wejisemi Ezekiel Machogu. Ukabiru mgavana abwe kaunti ya Kisi James Maribongwae. Mubunge ya ukitutu chache North Japheth Nyakundi. Negati ya abarai banyar kwa bago ikira nasu moyegabogo sangiriri ya uyoko likana second segi Adventista. Ya undiri ye kutoka ime bonge ya kitutu chache North County ya Kisi. Kukwa na ekerekio Machogubono ni gaburi yu mwagusigo chichamo na kubuatira na hayo kwe gendri ya asobomo. Kusabirane abantu baitu kira asaba na baitu bani na kiro mwagusi tutu aliruga ya moyo guanchani. Erona arora mbeo manjatira mbeo chayachi mbeo igete higa. Kwa nyoranga chime menjiri kui wana, abantu baba kana marieta, wati kuliki nga uivono mkinera akiaga nechi. Lakini, naende wako gayanda, tuwateba nga tuwesu naba kere sitoto. Machoguni kubo igo, abuulirie, abaiboli bonsi, kubuatira na asoku ini kiabu na mku irabara wana baba asichisukuru, unenchira ya mugu cha kwegendere ya asa matukare vosio. Naende wangine na waka somi mwana. Somi mwana kumaranchi. Onyungu ata asometu ni mga kungwa na mama alia. Kanganjwa ika? Ya. Ya? Umu mungine none kuruta asikireke nyureke ntukeko kubeko sikwe. Umu mungine tingana ni kitari mwana? Ya. Kumuranche masomi ya vana. Asense mwaya yomo jumbe wechi nseme chujia Faith Nyakundi. Nigawa aigiri ire serikali ya sikiri atebrebuna. Nigawa ya bikire merubiri yonsi yoko eneke mune birengo biobo gimabi ya nyari kwa bigo keana. Anene mwono asoko kia na kweli igori die chindagira. Antoba mitu, umuwako weta umotoliro chibaseire nga ya renga. Miambiru ishirini, wone umotoliro na chibaseire nga. Miamocha. Igoto kende toke ili igori dio uoyo mbaka heru moja na miatano. Na itura angaori endagira nyinge. Lakini kuna hawa wakora ambao wameingililia hii manene ya mbolea. Wanataka kuleta mbolea fake. Ili waweze kusumbua wakulima wetu. Nataka kuhakikishia ya kwamba hawa wakora sisi kama serikali tutawashika na tuwaweke ndani, kwa sababu hatuwezi fanya kazi ya kufanya wakulima waumie kwa sababu ya watu kadhaa. Nyakundi waigoni gaireire merobiri ya serikali ya Kenya Kwanza asate bire bunanigera chikwena na liba gali tangani anena mona sokwena na chibesa chiobogotu gochia seva liabagotu. Nyuma wa wisabande bonsi wa serikali batara chinyora. Nimesema ya kwamba, ile pesa ya wazee, kabla mimi kama mjumbe, kama rais, kama Machogu hajalipwa, wale wazee watakuwa wanalipwa kwanza kabla sisi tulipwe ile pesa ya wazee. Kwa sababu wanahitaji ile pesa waende hospitali. Na wale ambao waliandikishwa, kuanzia mwezi ujao wataanza kupewa ile pesa. Igobo igase getire abayiboli kubarenda abana babo chinga kiechiga bara serusa enyenge na kubolia aboro kigwa abo kwerita chinga kiechiga. Abayiboli, mwone enda abana baino inga kie tole rusa. Mwongi wete, nenda basaa ena balaka, kora anche mwoba sewo kuna abana baba ke abanyaruka. Aye kokoranga umwanu mwanyaruka okoko okiri, kora anche genda gule uniform weke na mukaa uo, tiga abana baito basome. Kwa reporter ya Eta TV korega se bunge ya kitutu cha North County ya Kisii nchini Gonkoro kwa Eric Maube.